Mtazamaji wa SAUT TV, karibu katika kipindi cha Sport Warm Up katika juma hili la leo Jumatatu, ambayo tunakutana na michezo kududusu yale ya kimichezo zaidi. Nitakaye kuongozea kipindi cha leo ni mimi Dorcas Maximilian, nitakuwa nawe mwanzo mpaka pale nitakaposema kwa heri. Katika mada yetu ya siku ya leo tutapata kujadili upi mchango wa UMITA katika kukuza vipaji vya wanafunzi mashuleni, na ndani ya studio leo tutakuwa na mgeni kutoka shule ya msingi Swea, mwalimu wa michezo Madam Dora Kajura, ambaye yeye kwa nafasi yake atatuelezea kwa undani juu ya mada ya leo. Karibu. Asante. Mimi majina yangu naitwa Dora Lawrence Kajura. Ni mkazi wa jiji la Mwanza, wilaya ya Nyamagana. Ni mwalimu shule ya msingi Swea. Ni mwalimu wa michezo. Swali lako nimelielewa na nataka nijibu tu kwamba kwanza UMITA ni umoja wa michezo shule za msingi Tanzania. Ndio. Na michezo ya UMITA hufanyika kila mwaka kuanzia mwezi wa 4 mpaka mwezi wa 7 wanapohitimisha michezo ya kitaifa. Kwa ufupi tumeelewa nini maana ya UMITA, lakini mtazamaji anayetutazama kwa wakati huu anatamani kufahamu zaidi. Hii inahitaji wanafunzi wa level gani mpaka level gani, labda kwa rika gani kushiriki, lakini shule zenye hadhi gani, sifa zipi zinakuwa na nafasi ya kushiriki mashindano hayo kwa ujumla? Asante mtangazaji. Michezo hii ya UMITA inatakiwa ichezwe na watoto wote wa shule za msingi, iwe private iwe shule za serikali, wote wanatakiwa washiriki hiyo michezo. Na shule za private mara nyingi wamekuwa wakiwazuia watoto kushiriki hiyo michezo kutokana tu na kwamba wanadai kwamba watoto wakicheza michezo wanafeli mitihani na masomo mengine. Lakini hawajui tu kwamba michezo inasaidia kumjenga mtoto na kumfanya awe na uweledi mkubwa zaidi katika masomo yake. Okay, nikikunukuu hapo na nikisalia hapo umesema kwamba ni muhimu sana shule zote kushiriki michezo hii. Je, kwa tathmini ambayo wewe unaiona kwa sasa, upi muhimu wa shule kutoa kipaumbele kwa shule kama shule au taasisi kwa wanafunzi wake kushiriki kwenye mashindano haya? Mara nyingi huwa tunaitishwa vikao sisi walimu wa michezo na maafisa elimu wa michezo wilaya, mkoa mpaka taifa. Tunaitishwa vikao, tunaelezewa umuhimu wa michezo na tunatakiwa tuweze kukusanya watoto wote, wawe wa shule za private, wa shule za kawaida za serikali, ili waweze kushiriki ile michezo. Na wakati mwingine huwa inafikia hatua tunaambiwa ni lazima, sio hiari, kwa sababu viongozi wetu wanajua umuhimu wa michezo. Sisi walimu wa michezo tunajua umuhimu wa michezo, kwamba mtoto anapocheza akili yake inachaji mara 2 ya ile akili aliyokuwa nayo hata katika masomo yake darasani. Okay, unafikiri hapo unafikiri tukiweka kauli ya ulazima kwa taasisi kushiriki au kutoa fursa kwa watoto wao kushiriki, hii itatusaidia kujenga taasisi za private pia kutoa kipaumbele kwa watoto wao kushiriki kwa pamoja pasipo kujali zile status kwamba hii itashiriki, lakini tushiriki kwa pamoja kama jamii ambayo inalea watoto kwa pamoja. Kuna taasisi ambazo zimejengwa, yani kuna vitaru ambavyo vimeshaandaliwa baada ya kuwa wazazi na familia kwa ujumla hawafahamu yani umuhimu wa michezo. Kwa hiyo tumejenga vitaru sehemu mbalimbali kwa ajili ya kuweka kambi ya watoto, anakuwa anasoma masomo ya shule, pia anakuwa anasoma michezo kama michezo ambayo ni michezo ya kwa ujumla, labda mpira, basketi, volleyball, netball. Lakini tumejenga hivyo vitaru, kuna baadhi ya wazazi wameona kuna umuhimu, kwa sababu mara nyingi wakijenga vile vitaru wazazi watoto wao wanasomeshwa bure, yani kipaumbele chao kinakuwa ni michezo, lakini watoto wanawekwa ili wasomeshwe bure. Kwa hiyo wazazi wengine wameshaona kumbe kuna umuhimu kwenye michezo, kwa sababu hawalipi ada hata kama ni private, yani hawatoi michango yoyote. Kwa hiyo inakuwa ni vizuri wazazi waweze uelewa wa michezo kwa watoto. Asante. Nadhani tukisalia hilo swali baadaye tutalirejelea. Nikirudi kwako, wewe ni mwalimu wa michezo ndani ya taasisi ambayo unakaa na wanafunzi muda mwingi. Wewe UMITA inakupa fursa gani ya kubaini vipaji vya wanafunzi ndani ya shule, lakini inakupa fursa gani pia baada ya kubaini vile vipaji unaviendelezaje au unawasaidia vipi wale wanafunzi kuvikuza? Okay.
Mimi kama mwalimu wa michezo shule za msingi UMITA mara nyingi nimekuwa nikianza na watoto ngazi ya shule kuwafundisha michezo, ngazi ya kata, ngazi ya wilaya, mkoa mpaka taifa. Kwa hiyo ninapokuwa nikibaini vipaji vya watoto na vibaini pale kwenye ngazi ya shule, ninapokuwa nao shuleni, mara nyingi nawachukua, kuna vipindi vya michezo kwenye vipindi vyetu, yani ile orodha ya vipindi darasani lazima kuna kipindi cha michezo. Kama sisi kwetu pale shuleni kuna siku ya Jumatano lazima watoto wakacheze. Kwa hiyo huwa nakuwa mkali kwa walimu, nawaambia jamani, sasa hivi ni kipindi changu. Watoto wote uwanjani, wenye kucheza mpira basket, wenye kucheza netball, wenye kucheza mpira wa miguu. Yaani watoto wanajichagulia mimi nataka nicheze vipi. Yeah. Ni watoto wanajichagulia mimi nicheze hiyo kwa namna hiyo, kwa namna moja au nyingine. Yeye mwenyewe anapata nafasi ya kufanya machaguo. Wachagua mimi nataka hichi, mimi nataka hiki. Lakini je, unadhani hii inawapa wanafunzi wao pia picha ya kuwa sawa kwamba mimi hapa nikicheza nitakuwa hivi, au mimi natamani kucheza hivi lakini kwa namna moja au nyingine labda ninashindwa kufanya vile kulingana labda na mazingira, kwa sababu kuna taasisi zingine tunaamini labda kuna ratiba hiyo ya michezo. Ndio. Wewe unafikiri mwanafunzi anapokuwa ndani ya taasisi kama hiyo anafanya nini au afanye nini ili kipaji chake akilinde, lakini pia kikue kwa manufaa ya kesho? Kwanza kikubwa kabisa sasa hivi serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Rais Samia Suluhu Hassan ameweka maelekezo na kuongeza idadi ya vipindi. Kwa mfano vipindi vya michezo mashuleni, vipindi vya michezo mashuleni vinafundishwa kama vipindi vingine. Zamani havikuwepo vile vipindi. Kwa hiyo unapokuwa ukimfundisha mtoto darasani, kabla ya kumpeleka uwanjani, mtoto atafahamu moja kwa moja kwamba ninapokuwa nikisoma darasani ninaelekezwa kwamba unapokuwa ukicheza michezo ina faida gani kwako, inakuletea nini, na unawapa mifano halisi. Hata kwa michezo labda ya soka, unamwambia mtoto, unamuona labda Aziz Ki anapocheza, unaona alivyofika mbali. Kwa hiyo mtoto akiona hivyo anafurahi, anatamani aendelee kucheza. Na tunapoendelea kuwashukuru uongozi wa nchi yetu ya Tanzania kwa kutoa vipindi vya michezo mashuleni, imetuletea tija kubwa na ufanisi mkubwa kwenye fani ya michezo kwa watoto. Na hata wazazi wanapokuwa wakisoma hata notes za watoto tumewafundisha, wanasoma, wanaangalia, wanasema kumbe michezo bwana ina faida. Labda mimi kwa nafasi yangu nikitaka kupitia zile notes kwa namna moja au nyingine nipate kujua hilo somo linaitwaje. Hilo somo linaitwa sanaa na michezo. Sanaa na michezo. Ni sanaa na michezo. Watoto wakijifunza darasani wanaenda uwanjani. Asante sana. Lakini pia tukirejea hapo ulipata kutuambia kwamba jamii na baadhi ya wazazi wamejaribu kulipokea hili swala kwa mikono miwili, kukuza vipaji vya watoto wao kupitia sekta ya UMITA. Lakini pia wewe kama mwalimu ambaye umekaa ndani ya tasnia ya michezo kwa wakati na una experience, je, unadhani una wito gani kwa jamii katika kuishawishi jamii na kuiambia ni namna gani wanatakiwa pia watoe kipaumbele kwa familia na jamii na watoto wathamini michezo au mashindano hayo? Wito wako ni upi? Wito wangu kwa jamii, kwanza sio kwamba wote wameshapata uelewa vizuri. Tunaendelea kuwaelewesha kupitia hata watoto wao wanapokuwa wakijifunza darasani, wakijifunza viwanjani. Kwa hiyo watoto wanapokuwa wakimpelekea mzazi au mlezi taarifa ya michezo, wazazi wanaendelea kupata uelewa. Na vile vile kuna kipindi huwa tunaalika wazazi, tunaweka vikao vya dharura kuhusiana na michezo, kwa sababu mara nyingi wamekuwa wakiwazuia watoto. Anacheza tu anafeli, mtoto anakalia kucheza anafeli. Walimu tunakuwa yani tunasemwa vibaya. Lakini wazazi, kwa wito wangu mimi nashauri wajijengee akilini mwao kwamba michezo ni ajira kama ajira zingine. Sio kwamba mtoto mwingine anaweza kukuta anapenda michezo, darasani akili zake kidogo zinakuwa za chini, lakini anapokuwa akienda kwenye michezo anaweza akajiajiri kupitia michezo. Sio kwamba ajira inatoka tu kwenye maandishi ya sayansi, jiografia nini, lakini hata kwenye michezo kuna ajira. Na mtazamaji wa SAUT TV, ni katika harakati za kujadili na kududusa yale yanayopatikana ndani ya viwanja vyetu na ndani ya tasnia yetu ya michezo. Leo ndani ya studio tupo na mwalimu kutoka shule ya msingi Swea, yeye ni Dora
Kajura akitueleza ni kwa namna gani UMITASHUMTA inapewa kipaumbele, lakini pia ina thamani gani katika kizazi hichi kwa wanafunzi ambao kila siku tunajaribu kuwa nao ndani ya jamii, lakini kwa ajili ya kesho inaandaliwa na leo iliyo njema. Mgeni wetu wa studio leo Mwalimu Dora Kajura katika harakati za kutamatisha kipindi chetu tunatamani kufahamu, au mtazamaji wangu wa Sauti TV anatamani kufahamu, je, yani kama jamii tutakapokuwa na uelewa juu ya hili swala na tukatoa kipaumbele kwa watoto wetu pia kushiriki kwa namna moja ama nyingine, je, itasaidia kufanikisha zoezi hili au mashindano hayo kwa asilimia zile ambazo tasnia au taasisi inatamani jamii iwe na uelewa, lakini pia wanafunzi washiriki vile ambavyo wanatamani, ni matarajio yao? Ni kweli, kwa sababu michezo wanapocheza kwanza huwa kuna ushindani. Kwa mfano tunashindana kishule, kikata, kiwilaya, hata watoto wenyewe wanapokuwa, hata wale watazamaji, acha watoto wenyewe wanaocheza, wanafurahi kuangalia michezo na kuangalia shule yake imeshinda kwa kiasi gani, labda imekuwa ya kwanza kwenye mashindano, imekuwa ya pili. Kwa hiyo kuna mwamko wenye furaha kwa watoto. Hata kitaifa, hata kimkoa, unakuta viongozi wa mkoa wanafurahi, mkoa wangu umeshika namba 1, hususan mkoa wa Mwanza. Miaka 3 mfululizo UMITASHUMTA UMISETA wanashika namba 1 kwa sababu ya kuanza kwenye chimbuko lile la shule za msingi. Ndani ya shule unaanza kuwafundisha watoto kwa ngazi tofauti tofauti, kata unafundisha, kishule unafundisha, kiwilaya mpaka kitaifa. Kwa hiyo unapoanza naye mtoto chini anakuwa muelewa zaidi kwenye michezo hiyo. Kwa hiyo ndio maana hata wazazi kidogo wameshaona kuna namna fulani, na baadhi kuna baadhi ya watoto wetu ambao tunawafundisha hapa sasa hivi wameshafika sehemu mpaka nje ya nchi. Kuna mmoja yuko nje Ulaya, Marekani, tayari kwa mchezo wa soka anacheza. Kuna mmoja tunaye basket hapa mjini. Kwa hiyo kuna faida, wazazi wameshaona kuna umuhimu. Kwa kumalizia, unawaambia nini watazamaji wa Sauti TV? Watazamaji wa Sauti TV ikiwemo wazazi na wengine wote, na washauri waachie watoto wacheze. Michezo ni ajira, michezo ina faida. Kwanza kuna kufahamiana kwenye michezo, kuna kujenga urafiki kwenye michezo na vitu vingi kama hivyo. Naam. Katika michezo kuna kujenga familia, kuna kujenga urafiki, kuna mambo mengi ndani ya michezo. Leo tumepata hayo yote kupitia mgeni wetu aliyekuwa studio kwa siku ya leo, Dora Kajura, mwalimu kutoka shule ya msingi Swea. Na katika mengi aliyozungumza tumepata kuona, tumepata kujifunza, na tumepata kuona ni kwa namna gani sisi kama jamii ambayo tunakuwa kila siku tunahitaji kuthamini michezo kwa namna moja ama nyingine. Leo ulikuwa na mimi Sport Lady Dorcas Maximilian ndani ya Sport Homa. Kwa heri mpaka wakati mwingine.